Auntie Boss. Vanessa, kwa sababu wewe unapenda kelele sana, ndiko atakutafutia kahuja. Kale ka toa toto ije ama ujipatie polio mwenyewe. Watu ya Taifa Estate wanakuja hapa kuleta manguo na chakula. Nyinyi mtajifanya ni kama mnaishi hapa. Are we together? Yes, sir. Let's go. We must show these people that we can't lack. Now, who might that be? Tumekuja kuserekea Christmas na kijana yetu. Hello, Njorge. Hello, sumba tuata. Nyinyi ni wa wapi? Munawata for the Christmas, siku ya Christmas. Auntie Boss.